Yes, yes, mabibi na mabwana, leo nipo Mbagala, Mbagala Chamazi Kwamasister mdau wangu, nakuja na nyumba hiyo kwa bei poa kabisa, milioni 33 tu. Nakuja na nyumba kwa bei ya milioni 33 na kwa umejipatia hiyo nyumba mdau wangu, yenye vyumba vitatu, ina sitting room, ina dining room, ina public toilet, ina chumba kimoja ni master. Mdau wangu kama jinsi unavyoiona, hiyo nyumba ina paving, ina fence, ina maji na umeme, ina tiles, ina gypsum. Nyumba imekamilika kiufupi mdau wangu kwa bei ya milioni 33 tu, unakuwa umejipatia hiyo nyumba. Iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Wastani wa kiwanja ni siku ya mita 400, ina document ya mauziano ya ofisi ya serikali ya mtaa. Mdau wangu, hii nyumba sio kukosa, mwenyewe ana shida kwa bei hiyo inatupwa. Ya bei ya milioni 33 ni sawa na bure. Mdau wangu, usisite, tuwasiliane kwa namba 0768263636 au 0622518177. Utakuwa umempata mkandi dalali. Mkandi dalali kwa huduma bora kabisa ya makazi, nyumba na viwanja. Mdau wangu, hapa ndio suluhisho lako. Mdau wangu, tuwasiliane kwa namba hizo zote, ni WhatsApp. Nyumba iko mita chache kabisa kutoka barabara kubwa lami. Kama jinsi unavyoona, mdau wangu, ina geti, ina fence, yani iko full hii nyumba. Mdau wangu, sio kukosa, wote mnakaribishwa.